Julius. Naenda na vitu na hela yangu ile. Kikoti chenye kichafu kile kimepauka na viatu vile vilivyokuwa vimechanika vile. Hata hela yangu haifikii. Alafu wewe unajua koti anafanana ni mpaka na salao. Takataka unayo? Sina hela digara. Leo mimi mte. Una hela mte? Sina. Jamani digara. Nimepata tabu kumtafuta huyu miaka mitatu. Huyu. Basi bwana mimi. Mimi nakuongezea tena 50 na 200. Utajiju. Vipi wewe? Eh, vipi? Eh? Anataka nini wewe? Hebu ngoja. Asa wewe. Ni. Basi kavitu file revolution. Mapinduzi. Si ndio kwa Kiingereza? Ehe, yakoje? Zamu ya dada huyu. Luxa. Dadangu. Watoto wale baba. Sile kazi. Naongea na wewe. Kwani yule nani hapo? Yule. Baba, yule mimi dadangu wa mwisho yule. Kale kadogodogo kale ndo kale pale kanakuwa sasa hivi. Sema baba kile kiangalie. So, utagombana na familia nzima. Sio mimi. Mimi sina mdomo pale. Sio kidem chako. Kile unanidanganya na wewe. Wewe mwangu mimi ndio bwana. Hamna sio kidem kidogo yule. Mmoja akijua bwana wewe. Sio dadako. Unaona rangi lenye usijuzi unanidanganyia. Usikie. Oh, yule mweusi na mimi nakuwa. Ngoja basi sikia. Kile mimi nakitaka kile. Kile unakitaka? Eh. Ah! Si anayo. Na hela eh? Ngoja si anayo. Ah, mwanangu yote anayo. Ah, sio hivyo. Nini? Anayo. Nani huyu? Nini? Usichana. Umeelewa? Dia. Unamshamzuka. Anayo. Lete buku mbili wewe. Alafu nikwambie anayo au hana. Sasa unataka kuniuzia di maneno fara wewe. Si ndio? Baba, sasa hivi madada zetu ukiwasimamisha tu. Nipe namba ya simu anakuambia baba nipe kwanza buku kwanza. Alafu ndo nikupe namba. Kwa sasa naye umekuwa aunt. Umekuwa dada. Unataka hela? Wewe unataka dalau. Nataka. Niache. Ah, niache fanya yako. Niache. Unataka hela utaolewa fara wewe, mwangalie. Na nani na charanga yako hiyo? Kaji tu la Kongo. Manyoko. Sema kile kidogodogo kibichi. Kile nini kipata kile wanangu kile. Na huwa kabisa kile kitoto chusi. Ndio mambo yangu yale. Thank you.
Ah, mwanamke yote anayo. Ah, so ipo. Nini? Anayo. Ustana. Dogo. Beka. Ile madada wengine wapo wale? Wasapo. Nataka mama moja anatoka. Sijui anapelekea. Kwa ndani kuna nani? Kwa peke yao. Mm. Kuna jambo moja. Unajua mdogo wangu wewe sometime moja unakaga kinyonge sana. Yaani unajikuta hapo. Yeye hata nikikwambia hebu nipe buku mbili kwanza. Mimi kama kaka yako nipe buku mbili. Kwa hapa sina. Hapa basi. Hapo hauna. Mm. Baadaye. Sasa unaona sasa baadaye. Sasa sikia sasa mdogo wangu. Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Unaona bwana? Na hilo jambo nitakwambie mdogo wangu hapo mtambele mbele pale karibu na napokaa mimi muona bwana eh pale bwana pale kuna tajiri mmoja na bosi mtoto ya kazi ndio nisikilize ndio mnapokwenda huko kuna bosi na huyo bosi mimi kunahitaji wewe ufike pale na ukishafika pale yule bosi anakupa 300,000 umeshaona lakini hiyo 300,000 anaikupa wewe unanipa mimi 50,000 wewe unachukua 300,000 subiri kwanza kabla unaanza hiyo 300,000 ananipa bure hiyo 300,000 lazima nafanye una kazi unaifanya mjini kuna cha bure na kazi yenyewe ndogo utaona ukifika pale ha umetoka basi una habari muona bwana ndio janja huo lazima wewe mtoto wa mjini dadangu wewe na ulivyokuwa ala wa jamaa hiyo unanitisha mimi si kaka yako bwana nakutisha vipi sasa au unasemaje nikupeleke? Endelea kwanza, sijamaliza lengo. Yaani sijui kazi yenyewe ni nini. Kazi yenyewe bwana sikia bwana. Hiyo kazi kwa vipi? Yaani yule mtu akiniona mimi atahitaji mwanamke. Kwa hiyo mimi nahitaji ukifika pale anaenda kukutumia mara moja, kishamaliza mambo yanakuwa hivi au unaniuza mimi dada yako? Sikuuzi. Badilisha kauli, sikuuzi. Sema tunampiga yule boya boya. Au mpigi hapo unaniuza mimi? Hapana, mimi sikuuzi. Bali tunampiga yule boya boya kwa sababu yule mshamba akifika pale dakika zake mbili tu. Tayari kashamaliza kila kitu. Sasa hili nimekuuza nini? Wewe umeniuza hizo dakika dakika mbili hizo hizo umeniuza. Kwa hiyo unanipinga mimi? Ndio. Unanipinga? Ndio, sitaki. Kwa hiyo unanipinga kaka? Ndio. Kwa hiyo nakubali mimi dada yako niende kadhalilika kisa hiyo hela. Unadhalilika wapi ndani? Kwani nani anakuona? Mbona atakuni wewe? Wewe. Wewe unajua mji huu? Mji gani sasa? Hakuna siri hapa. Mimi naye nani kwanza kuzaliwa? Mpaka uniambie maneno kama haya. Wewe vipi bwana? Unaona ninakuzunguza hapa mbele. Kwa hiyo naenda kuniuza au? Siendi kukuuza. Ila anachokwambia yule bwana hana hela. Wewe uuzi. Yaani wewe unafika na muongopea tu unaondoka zako. Yaani hata ukililia keki moja. Kuna nini hapa? Mbona nasikia mizozo na kelele? Vipi? Hamna, naongea na ndugu yangu. Eh, niambie. Kuna nini hapa? Amesema anataka niende. Wewe ngoja, mimi nimekwambia nini? Sasa sisi ndo namwadisia. Vipi bwana? Mimi nimekwambia nini sasa? Nielezee vizuri. Wewe leo katika siku ambayo umeniuzi leo. Kweli? Angalia. Huyu mtoto jeuri. Jeuri yake kafanya nini? Huyu jeuri kuna vitu nimemwambia hapa. Wewe kaosha vyombo nimekwambia mimi hapa. Unasema nataka kaosha. Unanibishia mimi. Yaani wewe mimi nilikuwa unanibishia mimi wewe. Unataka kunibishia mimi? Unataka kunibishia mimi? Hata nikupige makofi sasa hivi. Hivyo vyombo kama ni vyombo ungemwelekezea ndani. Kwa nini unakuja kumsema barazani? Wewe unakaa huko. Unajua ratiba za huko tunafanyaje kazi zetu? Kama ni usafi kufagia, vyombo kuosha, kufua. Mimi najua mimi na yeye mimi ndo ningemwelekeza. Wewe unakaa huko ndani? Basi unakaa unapita tu kwenda ulabuni. Ndio maana nakuwa hivyo. Haya, unataka nikusikilize kitu gani? Sasa huyu msichana kama huyu kukaa hapa mida hii, wewe unaonaje? Vizuri kweli? Hana kufanya kazi hata nyumbani. Yupo nyumbani. Huyu dada, huyu dada huyu anataka aende akaniuze. Apate 300,000 ili agawane. Mimi sijui 100,000 na huyu 100,000. Na nalibaba lizee zima wewe la kujitabaa. Hivi wewe michezo yako bado hujaacha eh? Wewe mimi sijakwambia hivyo muongo huyu dada. Dada, acha mimi nakwambia huyu muongo. Mimi nisikize mimi dada. Huyu muongo huyu dada.
kwa nini usiende kuchukua na wake zako? Wewe uko na polomoko kwa maubandani huko. Wewe kila siku mambo ya mgando, sijui ganda, sijui nini. Kwa nini lakini? Siku utakuja kufia mikononi mwangu. Pumbavu mdogo wangu ndio kunyanga. Sio. Wadiga! Wewe! Vipi? Kona kimbia hivyo? Ubanda uko mingizana. Eh? Kimbishi. Yaani utakuja kule kama tatani wewe siku moja. Sio flakini. Sio afu nini? Kicho wake anakuambia kitu gani? Si nimekuambia ubanda nimekimbiza huko mingizana askari. Wewe mpaka uende je? Hebu nipepee kwanza. Okay. Mhm. Mimi sina kupepea bwana, kupepeaje? Namna hiyo. Ah, vipi kuna msubiri nani? Si nimekaa tu jamani na kungai. Kaka. Kaida yako ukaga huko nyuma huko. Una shangaa umekaa hapa sasa hivi dai. Amina. Nimechoka tu kwa huko nyuma kila siku. Ah. Nyambi. Ah. Sasa tukatoka. Unaipeleka wapi? Nyumbani. Najua sante mmoja mke wangu, kwani tukifika nyumbani unafanya gani? Ah. Mimi leo nisini popote nimechoka, simsiki kutoka. Umechoka? Naomba. Naomba. Ah. Lakini? Yaani hapo naona hapa nimelipia hela. Ubanda kwa mama, nimelipia hela bwana, hela yangu hii shilingi 5000. Hebu nipe kwanza nusu kwanza. Kabla hajatoa tu nusu ameingia hao. Maswala yake kila siku nakwambia maswala yao bando huelewi. Sasa wewe mimi mbona nikikwambia maswala ya shughuli huelewi, wewe mbona unaenda kwa shughuli? Kila mtu na stare yake sasa. Kwani mimi nakubuku zinavyoenda huko? Kwani mimi wewe hujui line humo wewe watu wanavyokushika shika hivyo mimi. Angalia. Kwa hiyo mimi kwenda kwenye shughuli na kurudi na kwenda wewe kikulewa kila siku unarudi nia huna. Hapa nyumbani. Una hela yani unafanya kupata hela unaenda kunywa pombe huko. Hivi kweli? Kwa hiyo unahitaji hela? Ndiyo unahitaji hela kutoka kwako. Hela kutoka kwangu. Sasa subiri. Hapo hapo kwenye hela kutoka kwangu. Hapo hapo. Naomba buku mbili. Nazimu kweli. Mimi buku mbili natolea. Sasa nisipo mumenda kwamba nani? Tunasaidiana. Sasa sikiliza. Wewe si una? Wewe si una? Kuna swala. Swala gani? Hapo ndo maana yule jamaa kama unakumbuka kipindi kile aituimbia nyimbo. Kama ukipata nani, nenda naye. Malange. Mimi mume, nini kulusu? Malizia. Nguzu kadange. Sasa bwana, pale yule jamaa kuna yule jamaa pale. Unaona bwana. Sasa pale kuna jambo atakwambie. Jambo gani tena? Ninachokihitaji. Kuna jamaa ana 300. Laki hizi. 300. Katika 300. Sasa katika 300 hizi. Na wewe ukiangalia Jumamosi kuna sherehe ya rafiki yako anaolewa. Birthday hapo hapo. Birthday mnajua wenyewe mambo yenu hayo. Hii 300, 100,000 hii ya kwangu. Hizi zote 200. Hiyo shughuli yako kwa ifanye. Inafanyika sasa. Inafanyika. Kuna kazi za kufagia fagia kwa shambamba. Za fagia wapi mwanamke wa mjini bwana, matarumbeta unaenda kila siku. Wewe bwana mambo gani unaniuliza? Na tushamaliza tayari, sikia sasa bwana. Nacho kihitaji wewe. Twende kwa jamaa akampiga hela zake tu. Hapo ndo naponea cha mimi. Nikampiga hela zake, nikampiga nazo za uso, nikampiga vitu. Ukachukue 300. Yaani ukachukue 300. Mimi nataka wewe uende pale, si unajua? Ukakaa naye mara moja tu. Yaani ulali naye, sema tu unakaa naye kitandani kwako pale, kitandani kwake mara moja tu pale, akipiga zake viwili kama kimoja atajua mimi tu bonge bonge hilo, unampa na kupa 300. Tumeshinda sisi. Au unaona? Siku hizi heshima inapungua. Kivipi? Mbona unaanza kuona nini yote na hapo? Afu wewe tena ukome, bali za kutoka huko unaletea bali za kijinga jinga staki. Mimi nikaja hapa unaambia kuna kazi, kuna nini? Kwa hiyo mimi nikaa na huyo mwanaume, si ndio? Huyo mtu mzima nikaa na mimi, mimi bwana kulala naye, sio kulala naye, sio kulala naye. Yaani ukienda pale wewe unaona kaa dakika mbili, sio kulala usingizi amna, sio kulala naye, nisikize mimi. Mimi sitaki. Afu tena unielewe. Jinga nini wewe? Kuna nanae, sio kuna nanae. Nyo. Mwanaume mzima unakosa hela humu ukanitafute mimi madanga hivi kolo kamtafute mwanamke wako madanga. Sasa mwenye hela utaki. Kwanza haya, ondoka kwetu.
Ondoka kwa mshanichefua akili yangu hapa. Sijui nini hivi wewe mzima. Toka. Najua utataka kuwa na wewe utaobanda. Toka, toka, toka. Ondoka. Kwa hiyo unanifukuza. Ondoka, sitaki kuona mimi. Mimi najua hapa nanti au anajadili la maana dili yenyewe nikae na wanaume. Lazimu nini? Toka hapa. Toka, ondoka, sitaki kuona. Basi bwana. Ondoka. Kwa viatu vyangu. Wana mawe wewe. Basi bwana. Nyo. Ano hapo mitandaoni? Hapa nafanya kutachitachi, unajua kutachitachi. Naona kutachitachi. Sasa hivi ndo unambala tena basi mambo yanaenda. Na Tomasa, unajua kutomasa? Najua kutomasa. Ngoja mimi ndio. Sinataka kudomasa hapo. Yaani dole hilo ukafanya hivi kwenye simu yangu. Unataka kutengenezaje? Kuna tengenezaje? Nataka. Au wewe unafanyaje? Unafanya hivi, unafanya kama unapeluza na mimi. Ah, hii. Utaharibu simu wewe fara wewe. Unajua shingapi? Shingapi? Shingapi nini? Shimbule. Shimbule. Ah, shimbule. Unaitaka. Sema cha kwako. Shimbule unaitaka? Sitaki wala sitaki na wala sina haja. Ehe, niambie. Sasa diga. Unajua wewe? Wewe mtoto mpuzi sana wewe. Mimi angoje yangu. Mchanza vipi? Wewe umenikila, usioni naongea taratibu kaona kama vile nimependa ama nimependezwa navyo. Mimi sijapendezwa. Mimi naongea taratibu kwa sababu leo naona kama siku ya Mungu. Leo kama Ijumaa vile. Lakini sio Ijumaa. Tunaongea kwa ustaarabu. Sawa? Ndugu yangu mimi sijapenda. Wewe hapa umetoka hapa mguu mosi mguu pili ukamchukua kakaangu naye ukamuunga kwenye chama na kati chama hichi cha watu wawili kama naniwe kama kafu hivi. Mtu mbili mimi na wewe mtu betu. Kwa nini umuunganishwe kangu? Sasa hapo badilisha kauli. Nini? Sijamchukua kaka yako kusema labda kaka yako nimemchukua nije hapa nimwambie tupinge. Hapana, hilo jambo badilisha. Kaka yako mwenye kautaka. Wewe umeniuliza hapa unautaka? Unautaka mimi nikakwambiaje? Siutaki. So na yeye kaka yako anambia anautaka, anataka, kautaka. Ameutaka ndio huo. Sasa unataka nini tena? Sasa ungeja kuniuliza mwenyewe kwanza mwenye mchezo. Bwana hapa kuna mambo mawili matatu. Mimi ningekwambia bwana sikia huyo mkatae kwa sababu huyo ananongwa. Yule kwanza ananongwa yule. Sio nongwa la hivi ananongwa kama la kwapa yule. Yule bwana haoge afanyaje yule siku hata kuchachia yule. Mwenzio sasa kila siku mitungi. Kila siku kwa ajili yake. Kula basikeli yake. Kula maela yake. Naumwa, utajua mwenye kula. Sasa wewe niambia yule wewe nongo hiyo nongo gani? Baba, sasa ukiunga na yule ndio umeunga na mimi. Connection inakuja hapo. X ni eh. Ha? Kwa hivyo sasa mimi sitaki kucheza na kaka. Kaka yule tatizo lake yaani kimuzi kidogo anapiga simu. Utasikia anapiga simu kwa mama Mama hizi mimi sasa sitaki. Hapo ushanielewa. Hapo tayari mimi nishakuelewa. Nasema ushanielewa. Nishakuelewa. Yaani hapo ina maana kwamba wewe familia yako inakuwa na mgogoro kwa sababu huu mchezo. Lakini na wewe utambuika una mimi familia yangu inakuwa na mgogoro kwa sababu mchezo. Ah, sisi tumepinga wote wawili. Tumepinga wote wawili. Sisi tukoriza. Wewe unataka mimi nifanyaje? Ukafute. Nikafute. Ukafute. Yaani usinikele sasa ukafute. Tutaangalia. Utaangalia? Si utaangalia bwana wewe nitakupiga gumi na shingo. Ukafute. Jinga. Mtego wa serikali huu baba, wewe piga uone. Mtego wa serikali. Sasa wewe mtego wa serikali huu baba, ukinipiga dui chini nimelala. Mimi ukipa sinapanda kibeku tu kimoja chwani kwa zangu Pemba pale. Sasa Pemba si Tanzania yenyewe hiyo. Tanzania wapi? Watajua kama mimi niko chake chake muda huo. Wewe jinga mimi. Watu nakujua kabisa hapo. Nikiamua nenda kujichimbia jambiani kule mwisho kule. Huu ataniona za ngapi? Haya baba, mtego wa serikali ingia huko. Jinga, mtego wa serikali nitakupiga gumi la roho mimi. Basi. Au kujaribu. Basi. Yashaisha tayari. Sikia sasa hapa sasa tukumbane. Fanya mpango kafute bwana Ligala. Sawa? Ufute bwana. Mimi nikionana naye lakini kila siku utanipa bukubuku sasa. Bukubuku gani? Maana yule kila siku nikikutana naye. Ukome, ukome nyoko wewe. Bukubuku nakati sisi tushapinga mchezo tu bukubuku. Vipi wewe baba? Ile pikipiki yake ile unalijua liko wapi? Pikipiki lake ni? Ile pikipiki lake anaendesha ile Mfonex mmoja anaita pikipiki. Unalikumbuka lile? Uchachukua. Ala! Sasa inatosha ulichochukua cha kwake. Sawa. Hicho hicho kinatosha. Kachukua ila watu ile. Ila watu vipi? Wewe mbona? Mimi nadaiwa kesi kuna na nimelipa kwa taabu ila ya watu aliyechukua. Sasa wewe unataka kuna. Mbona wewe umechukua kaboko langu? Sema sawa, mimi nitakusikiliza. Na siku nyingine nitakaa vizuri kabisa ili mradi nijue huyu bwana niachane naye au niendelee. Kidogo acha kidogo. Akili ifanye kazi. Ya.
Yaani mimi naongea tu lakini siku nikisikia umeunga naye tena yule bwana. Sawa? Mimi nishakuelewa baba, wewe subiri. Wewe fanya umenielewa. Wewe hilo tu. Ndio hilo tu, nenda tu bwana. Ah, usanikera hapa. Bas wewe subiri. Subiri nini? Nini sasa nini? Unautaka nyege au? Nataka buku. Ujaiba digara wewe. Manyoko.